Salim alianza vipi yeye mpaka akawa mchimbaji mpaka leo amekuwa mwekezaji mkubwa hapa Ulanga? Ulianzaje? Kwanza unajua ukitaka kufanya jambo hata ukiwa unazibua vyo ukifanya vizuri yani ukiipenda utapata tu wateja, si ndio? Kazi yako umechagua na unaipenda. Ukisema dereva, tunaona mifano nakuta konda na vichekesho mle kwenye gari, ina maana anafanya kazi yake anaipenda. Kwa hiyo mtu akiona gari paka mtu anaweza akakremu ile namba ya gari anasema ngoja nisubirie, akiingia mle ndani anaongeza umri wa kuishi kwa sababu atacheka konda amemchekesha, vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi wakati tunakuwa ni kukatisha mheshimiwa mkuu, ndio wakati tunakuwa sisi ukitoka shule unatafuta gari, unaangalia gari lenye mziki mkubwa, unataka unalivizia, unajua lile gari lile hilo sasa utaomba kulikweli, utaomba lile, ndio hapo umesema unaenda kwa kitu ambacho mtu anakipenda. Kwa hiyo jamaa anaipenda kazi yake, ameweka mziki mwe wa nguvu kuvutia watu. Mimi nilianza hii kazi kwa kuipenda. Tatu kuanza kwa ukubwa hivi, tulianza kwa udogo, lakini kwenye udogo sana kwa sababu mimi nimeanza kujifunza hii kazi nikiwa shule. Sio siasa, mimi nimeanza kujifunza hii kazi nikiwa shule. Kwa hiyo kipindi hicho mzee wangu alikuwa ni broker kawaida, na yeye anafanya biashara kwa udogo wake, kwa uwezo wake alikuwa anafanya. Lakini namshukuru sana kwa sababu alikuwa ananifundisha. Unajua kukufundisha sio kama lazima kuwe na kikubwa. Elimu ni elimu, na ndio maana ukizungumzia elimu yani saizi nikikuuliza Maulid Kitenge elimu ni nini? Majibu yake yanaweza asipatikane. Kila mtu ana uelewa wake. Au nikuuliza maisha ni nini? Yani kila mtu ana uelewa wake. Yani majibu yake yanakuwa kidogo ni magumu. Kwa hiyo elimu ambayo mimi alikuwa ananipatia marehemu mzee wangu ndio iliyonifanya kwanza nipende hii kazi, alafu nitamani kuja kuifanya nilivyokuwa mdogo. Kwa hiyo kama umeona kuna huu umbali hapa, ulikuwa tumekuja na gari jana, nilikuwa nakuambia mimi tulikuwa natembea kwa miguu. Tunakuja asubuhi, tunarudi jioni. Yaani enzi hizo ni kilomita kama 12 kuja na kurudi 12. Kwa kila siku unatembea kilomita 24. Kipindi hicho pikipiki pia ni issue. Yaani una pikipiki unatamani ukipata hela uje upate hata pikipiki yani. Kwa hiyo unakuja huku, hii migodi ilikuwa haichimbwi kwa mashine, wanachimba watu kwa mkono tu, vachepe na sururu. Kwa hiyo migodi ukizungumzia mtu anaweza kaona ni leo. Hii migodi imeanza tangu mwaka 1998. Imeanza kuchimbwa hii migodi mpaka leo inachimbwa, lakini watu hawajui kwa sababu labda haitangazwi au sio kipaumbele, usimuelewa vizuri. Kwa sisi tumeanza huko muda mrefu sana. Kwa unakuja asubuhi, unarudi jioni, unakuja na mtaji wako 50,000 ukinunua, ukifika pale mjini kuna mabroka kidogo wa nguvu, wana nguvu, unauza 80,000 laki, familia iweze kwenda mpaka marehemu mzee wangu alikuwa amefariki. Baada ya kufariki sasa ameniacha familia, natakiwa niende shule na natakiwa niendeshe familia. Kwa hiyo ikabidi niendelee na formula hiyo ya maisha kwa sababu alishakuwa amenionyesha. Kwa hiyo inabidi nidili hivyo. Kwa hiyo nilikuwa na ratiba yangu mimi, Jumatano bwana nilikuwa piga huwa siendi shule. Kwa hiyo Edi Master ilikuwa mpaka amezoea. Nikifika Alhamisi wewe ni mtoro hapo, yani ilikuwa ni yani hiyo ilikuwa yani atanipa adhabu Alhamisi nitafanya na Ijumaa, lakini Jumatano ijayo hata niona tena darasani. Kwa sababu there is no way, kwa sababu familia inatakiwa iende na mimi shule niende. Kwa hiyo na Jumatano kufanya nini? Jumatano nakuja huku mgodini. Nakuja huku na chimba, kama nina viela kidogo nanunua, nikienda nikipata faida na kisha bi mkubwa anakula, na Alhamisi naenda tena shule na Ijumaa. Jumamosi nakuja mgodini tena. Kwa hiyo kwenye wiki nilikuwa na hizi siku mbili. Na hakikisha hizi siku mbili ni lazima nipate riziki kidogo ya familia kwenda ili na maisha yaweze kuendelea. Na kiukweli ni kwa sababu si kazi ilikuwa zamani, hii kazi ilikuwa si kazi nzuri. Yaani wakakuona tunafanya hii kazi wanakuona una akili. Kwa hiyo mimi hata baadhi ya marafiki zangu walikuwa wananiona jamaa kavurugwa nini, umeelewa unaweza kuchimba madini. Madini haya na madini anahangaika nayo, unapotelea kwenye vifusi. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kidogo kunielewa, lakini sasa kwa sababu mimi pia nilikuwa na yani nilikuwa natamani, alafu nilivyokuwa nilikuwa nawaza hivi nikiwa mkubwa haya madini yataendelea kuwepo? Yaani hicho nilikuwa kinanitesa kwa sababu ninatamani kuja kufanya au atakuwa yameisha. Kwa sababu ninatamani nilikuwa natamani nije nifanye hii kazi kabisa. Lakini sasa hizo ukiangalia tayari na mvi ndio ina maana mimi ndo naisha. Madini hayajaisha na hayata. Madini wengine makampuni mengine umesikia yanakuja. Yanakuja tena yani kwamba yani na kwa Afrika niseme kweli, kwa Afrika ni nchi ambayo inaongoza kwenye uchimbaji na madini hayaishi. Nchi zote za Afrika za madini mengi, lakini usalama wake amani kidogo sio nzuri sana. Mimi nimezunguka nimefanya hizo kazi ya madini Mozambiki, Zambia, Kongo, lakini unaweza kuona yani cha kwanza unaona amani hapa kweli. Yani kwanza unaweza kupoteza maisha yako. Ya nini unaamua kurudi nyumbani? Mimi mtaji wangu wa kwanza pia niliupata kutoka Mozambiki. Na Mozambiki ni wazalishaji wakubwa wa rubi. Ulienda kuchimba madini Mozambiki? Tulienda Mozambiki, sehemu moja inaitwa Monte Poish. Sasa nimefanya kazi kule takriban miaka mitatu. Na ndio maana umeona kampuni yangu inaitwa Ruby International Limited kutokana na mtaji wangu ulitokana na madini aina ya rubi. Hapa tunachimba spino. Kwa hiyo rubi ni aina ya jiwe lakini ni jina tu la kampuni. Mimi si chimbi rubi. Mimi nachimba spino, nachimba tourmaline, nachimba green garnet, ni madini tofauti. Kwa nilipopata ule mtaji nikasema mbona Tanzania madini yapo? Na kama una kumbukumbu, kama watu wazanana kuna vijana walikuwa wanaitwa Ruby Bendi, mnawakumbuka nafikiri. Ruby Bendi. Sasa Ruby ilianza na muziki. Kuna vijana walikujaga kama ya moto bendi hivi. Nilikuwa na studio pale Kinondoni, inaitwa Ruby Record, tulikuwa tunafanya audio na video. Ambayo ilikuwa inasimamiwa na mke wangu. Na mpaka leo mke wangu anaitwa Madam Ruby. Amepata ile jina anaitwa Madam Ruby kwa sababu na hiyo kazi. Kaa anafanya hizi kazi za filamu, anatengeneza filamu, anauza. Baadaye tena hii kazi ya muziki ni kama kuchimba mawe tu. Unaweza ukawekeza na usitoboe. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo tulianza hivyo, baadaye tukaja tukaihamishia. Kipindi hicho sio kama nimeacha kufanya kazi yangu ya madini, nilikuwa naifanya kwa udogo. Ubroker tu umeenda, umesikia mawe yametoka Lindi, umeenda unanunua, unaenda mjini unauza, umesikia Mozambiki, umesikia Zambia. Kwa ile ilikuwa inanijenga ujasiri. Inajenga ujasiri wa kufanya hii kazi. Na elimu ya mawe kidogo ni kubwa. Si kama ambavyo watu wanaifikiria unaweza ukaenda chuo eti miaka mitatu na ukaja field ukafanya. Mimi mpaka nimekuja kustabilize kufanya hii kazi ni zaidi ya miaka 10. Yani kidogo nimeimaster sasa, na elimu hii inawezekana hata nusu sina. Si unaelewa eh? Kila mtu akiniona anaona professional kabisa. Lakini hata nusu yake inawezekana sina. Elimu hii ni kubwa mno. Kwa hata serikali ukitaka kuhakikisha kwamba hii kazi haya madini yetu yanatunufaisha, lazima iwekeze watu kwenye kufanya hii kazi. Iwekeze watu kwenye kufanya yani rasilimali watu ni jambo la msingi sana. Mimi kila siku nikizungumza yani watu wanashindwa kunielewa. Kazi ya madini kama hatutawafundisha watoto wetu, vizazi vyetu, kila siku tutaita matajiri, lakini matajiri uongo. Sio unaelewa? Tutajiita matajiri lakini matajiri uongo, matajiri wa mdomo. Wanaofaidika na hii kazi wanakuwa wenzetu, na japo tunazalisha sisi. Elimu ya madini tunaipata kwa wenzetu ambako hawana, ndio wanatuletea sisi. Kwa nini sisi hatutaki kusoma hii kazi? Tumeisoma tu kwenye vitabu, sisi tuna uhalisia na hatujui. Brother anaenda sehemu yote Ulanga wanaijua. Nchi yoyote Mahenge wanaijua, is legendary. Lakini mdoto wa Dar es Salaam haijui Mahenge. Ni kweli, ni kweli. Si unanielewa vizuri eh? Kwa hiyo niliipenda mimi hii kazi na ndio maana nikawa nafanya, na maana naenda extra mile. Yani kila siku napenda kujifunza kwa sababu nataka I want to be a game changer in this in this industry. So umeelewa vizuri eh? Yes. Na maana kila siku naenda extra mile. Lazima niendelee kujifunza, na lazima wazungu wajue kwamba hata sisi wenyewe tunajua, lakini tunahitaji uthubutu. Lazima tuthubutu, Watanzania tuthubutu. Watu wanasema hii kazi ya majini, jini ni wewe brother. Yaani umepata hela umezila mwenyewe alafu unasema eti hela zina majini. Mbona benki hawaendi kuzichukua? Kama majini kule wanaweza kuzipitia hizo hela, mbona benki hawaendi? Jini ni wewe mwenyewe, umezila hela zako mwenyewe, umeona umepata. Kwa sababu ni kazi ambayo kidogo ukiwa hauko makini sana, lazima utasema ina majini. Kwa sababu unaweza ukakaa hauna milioni 10 ukajikuta una bilioni from nowhere. Sasa kama akili yako haijakaa vizuri unaweza ukafa pia. mawili. Uje kuwa fukara kabisa au ufe, kwa sababu bilioni unjue sio hela ndogo. Bilioni sio hela ndogo. Kwa hiyo lazima milioni 10 tu mfukoni. Halafu unaweza yani milioni moja unaweza ukafanya vurugu yote hapa Tanzania na watu wakaelewa yani. Kweli wakajua kwamba kuna mtu hapa. Kuna tajiri. Tena unaitwa tajiri. Kuna tajiri huyo. Kwa hiyo sasa bila kuwa makini ni vitu kama hivyo, lakini uwekezaji wa madini pia inataka discipline sana. Uwezi ukataka uwekeze milioni 10 uje upate bilioni. Kazi ya uwekezaji ya madini ni ngumu sana kwa sababu inataka subira, kusubiri. Unaweza kuchimba miezi 5-6 hujaona kitu. Sasa kama hujaweka mtaji wa kuchimba miezi 6 mwaka, lazima utaishia njiani. Na kuna watu ambao wanalalamika kwamba wamefilisika kwenye biashara ya madini, kwamba walisikia jinsi ambavyo waliopo kwenye biashara ya madini wanatengeneza fedha na wakavutiwa na utengenezaji wa fedha hiyo. Kwa wakabeba mitaji yao wakaipeleka kwenye madini kabla hawajaisoma vizuri biashara yenyewe inaendaje. Ukifaulu kwenye hii kazi sio kama wewe ni mjanja sana, ni Mungu pia ameweka mkono wake. Lakini kama ukiingia kwenye hii kazi na haujataka kuielewa kiukweli, lazima utaishia njiani. Mimi nimejifunza hii kazi zaidi ya miaka 10 na mpaka at least kuimaster. Kwa hiyo ukikurupuka from nowhere, mimi ulikitanga zaidi ukiniambia unataka kufanya hii kazi, lazima nitakwambia brother, hebu endelea kupigizana kelele na wewe, kwa sababu utakuja kuniletea matatizo. Utaanza kunilaumu, familia itakuja kunilaumu. Wala ukalimia hela zangu zote niziingiza huko. Hapo nimeanguka. Umeanguka. Kwa hiyo usipokiingia bila kujifunza kwa kuona tu kwamba bana Salimu amefanikiwa, lazima ujue pia amefanikiwaje. Na unajua from nowhere mtu akikaa mimi akiniangalia anaweza kusema ni kama old man. Old man ni hela zile za zamani za kuzikuta. Mimi I'm not old man. Wanasema babake alikuwa na migodi, alikuwa amerithi, wameachiwa, lakini amejitahidi kuziendeleza. Mimi I was starting from the scratch brother. Kabisa yani una hustle huku, unaenda huku, umeenda Mozambiki, umepukutishwa kila kitu, askari wenzetu wale ni ichu, unarudi. Mimi ngoja nikupe scenario moja, mimi nilienda Mozambiki na mtaji wangu wa dola 5000. 5000 kama milioni 10 tu kipindi hicho. Unakutana na askari wa Mozambiki anakupukutisha mpaka viatu. Mpaka viatu, yani nauli ya kurudi Tanzania hujui inaitoa wapi. Mimi nirudi na gari la Azam. Yani amenishusha yule mshikaji pale Mbagala. Amenipa na buku 2. Nikanunua malapa na nauli ya kufika Kinondoni. Na umeondoka na dola 5000 kwenda huko. Yani this is a challenge. Yani kwamba kuanguka, we are learning through the mistake. Yani kusimama, kuanguka, kusimama, kuanguka ni sehemu ya kujifunza. Ni sehemu ya kujifunza. Yani unapata milioni 100, alafu unakaa baada miezi 3, yani mwenyewe unakaa chini unasema kwani hizi hela nimezipeleka wapi? Unakaa unapiga mahesabu, kilichobaki nacho ni gari. Na kiwanja ulinunuaga milioni 5 na hajawahi kuanza kukijenga. Lakini unasema kuna sehemu nilikosea, unaanza upya. Kwa hiyo kusimama na kuanguka ni sehemu ya kujifunza. Kwa hiyo mimi nilikoanzia ni huko mpaka nilikofikia hapa, lakini I risk. I really like risking. Try and fail, but never fail to try. Yani bora ujaribu ushindwe, lakini eti usiache kujaribu. Kuogopa ni kitu kigumu sana. Believe in yourself and you'll be unstoppable. Yani ukiamua kufanya fanya, usijaribu kufanya. Kwa hiyo mimi nilipata hela kuanza uchimbaji, sio kazi rahisi. Mimi nilibahatika nakumbuka huko na huko kwenye mihangaika yangu nikakutana na milioni 800. Pap. Alafu sasa nilipokutana nayo sikuwaza kuanza kujenga nyumba. Nikasema nataka kuchimba mawe. Ukasahihi kurudisha kwenye mawe. Nairudisha kwenye mawe yote. Unajua sio kicheka kawaida. Imetokana na biashara hiyo na mimi nairudisha kwenye hiyo. Kama niliweza kupata 800 kuna uwezekano wa kupata bilioni 2. Si ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo mimi nikarudisha ile hela yote kwenye mawe. From the last moment mtaji unakata na Mungu naye anakuona tena. Kwa unaendelea kukua taratibu taratibu. Kwa hiyo sio kazi rahisi. Starting from the scratch, unakutana na changamoto nyingi. Unakuta unaenda kwa mfano Mozambiki, mara mwisho ninakumbuka nimeenda porini, nikapoteaga porini mimi kuanzia saa 6 usiku nikaja kutokea saa 10 jioni. Yani sasa chakula hamna, unakutana yale madimbu ya maji, kwa sababu kwa masika yale madimbu ya maji ya njano yani. Inabidi tu yani upige yale ili uweze kuendelea. Ulipotelea porini kwenye kufanya shughuli gani? Mawe madini, tu anachimba. tulikuwa na chimba. Yani unajua if you can't risk you can't grow. Unaenda illegal. Unaingia kwenye migodi ya wakati unalindwa. Unaongea na askari ili muweze kuingia. Ukishaingia mwenye mgodi usiku hiyo kacharuka na amekuta ameingia mgodini na Land Cruiser mbili za askari na zina bunduki. Na kule wenzetu kupiga risasi kawaida tu, yani kama vile ambavyo unachinja kuku. Unajua bahati mbaya nzuri nchi zetu za jirani ni wale walipata uhuru kwa kumwaga damu. Ndio. Na ndio maana unakuta na vichwa vyao pia viko hivi. Yani damu ni kitu cha kawaida, lakini Tanzania kuua unaona tunaonaga ni kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo sasa tunaambiwa bana mzungu kaingia na Land Cruiser mbili za askari wapya. Alafu mbaya zaidi sasa yule aliyekuruhusu pia wakati huo anakuchenjia pia. Kwanza huyo ndo atakupiga hujaiona. Huyo ndo atakupiga. Sasa anakuonyesha boss si uko kazini. Na alishakula hela yako. Kwa sasa inabidi muanze kukimbia porini. Umekimbia umekuja kujikuta uko porini uko peke yako. Wengine sasa simegawanyika. Umebaki peke yako na ni usiku. Na msitu ni mkubwa. Kwa hiyo nikatafuta sehemu nikajiweka tu chini ya mti. Ilipofika saa 12 sasa nijue sasa na waza naenda wapi. Ikabidi nitafute mti ambao naweza kupanda at least nione hata kuna sehemu kuna fukafuka moshi labda nielekee huko kutakuwa na watu. Bro kama bahari yani uone kokote. Yani uone mwisho wa msitu, uone mwisho wa msitu, uone moshi, uone chochote. Yeah. Kwa hiyo inabidi sasa hapo ni kuomba Mungu. Sasa nakumbuka nilipokuwa madrasa niliambiwa ukipotea wewe pita kulia. Mtume anasema tufunike pita kulia. Kwa hiyo mimi nikakata kulia nikaanza kunyosha. Nilitembea kuanzia saa 12 mpaka saa 6 nikakutana na muindaji. Tumekutana pia na lugha gonga, anaongea Kireno, mimi naongea Kiswahili na Kiingereza. Kwa hiyo hatuelewani. Mimi nikasema huyu atakuwa na kijijini kwao, lazima atakuwa ametoka nyumbani. Kwa hiyo huyu bora nimfuate tu. Kwa hiyo tumeendelea mpaka tunatokea kwenye kijiji ni saa 10 jioni. Kwa akanisaidia pale na huko wenzangu walio kijijini ambao tuliwaacha wanaamini tayari mimi nimeshafariki. Kwa hiyo sasa wanapiga mahesabu, wanapigaje simu home kutoa taarifa kwamba bana huyu mwenzetu bana hayupo tena, lakini mwili hauonekani ulipo. Kwenye saa 10 nilikotokea pale na kijijini ambako nimeacha gari yangu ilikuwa sio mbali, kama ilikuwa umbali kama lisali moja kutembea. Kwa hiyo nimetafuna miogo pale, jamaa nikawa nataja kile kijiji. Jamaa kaniongoza mpaka natokea hivi. Washikaji hawaamini kama ni mzima kwa sababu kuna waliopoteza maisha na mimi. Kwa hiyo ni changamoto ambazo tumepitia za kawaida katika kutafuta za uchimbaji, za kupata hela. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo it's not old money. Ni tumepambana wenyewe. Na ndio maana nimetoka kwenye familia maskini sana. Yaani familia maskini sana. Alafu mimi ndo kwa mzima ndo tajiri. Alafu na mimi ndo nimesoma form 4. Si unanielewa vizuri. Wewe umesoma sana. Yaani mimi ndo nimesoma sana form 4. Ndio. Alafu pia ndo tajiri. Wewe mkoa mzima anakuangalia. Anakuangalia wewe. Anakuangalia wewe. Ndio. Kwa hizo changamoto yani mimi sijafanya yani hakuna kazi sijaifanya. Nimetembeza karanga, nimechoma mishkaki, si ndizi. Yani hakuna kazi nimeacha kufanya. Yani yale maisha yale kwamba yani Mahenge pale palikuwa na mawe, yani zile barabara, yani zile kokoto. Unatembeza karanga mle na uko pekupeku, yani malapa pia ni anasa. Sisi familia yetu ilikuwa nyama tunakula sikukuu. Krismasi. Mama amejiwekeza. Siku mama ukimwona anapika anapeta mchele mapema, unaoga mapema kinoma. Yani wali siku hiyo mnakula wali. Yani mnashangilia. Yani vishikizo vya shati vimeisha vyote, unafunga fundo chini hivi. Fundo ndio. Yani hamna vishikizo. Kwa hiyo ndio maisha ambayo tumekuwa. Lakini tunamshukuru Mungu ndio maana najitahidi sana kurudisha kwa jamii kwa sababu mtu akiniambia njaa naijua njaa. Yaani mtu akiniambia ana njaa, yaani naijua njaa inavyouma.